kusikia neno na kulitenda lile neno kila mahali utakapoenda. Twende mbele ya Mungu. Yesu, tunasema ni asante la kwamba tunahitaji. Baba, wewe mwenyewe ukakusanya watu na kuwaleta Baba katika hii chini. Watakaposikia neno hili, Mungu hawatakaa na kujeruka. Watatoka nje na kuhubiria Baba. Katika hii kazi tunahitaji watu bwana sifa sana ambao wataungana pamoja na sisi. Sisi hatujatosha bwana sifa sana. Katika kikundi cha mitume walikuwepo watu 12, wakaongezwa wakakuwa watu 72. Bwana sifa sana. 60 wakakuja wakatoka. Bwana sifa sana. So kazi hii haihitaji tu at sisi wenye tuko hapa tuone kama tumetosha. Kazi hii inahitaji watenda kazi. Ndio maana Yesu alipokuwa akitembea na wanafunzi wake akaona makundi ya watu yako hoi hoi. Yale makundi yalikuwa yanahitaji msaada. Yesu akawaambia haya makundi yanahitaji msaada kwa sababu ya kuna kama kondoo ambazo hazina mchungaji. Na akawaambia wanafunzi ya kwamba muombe kila siku ya kwamba Baba atume watenda kazi kwa sababu mavuno yako tayari. Lakini wale wa kufanya hiyo kazi ndio wafanya nini? Watenda dhambi ni wengi Korea ukienda chai kila mahali watenda dhambi wako na mnaona kila siku. Lakini wale wa kufanya hiyo kazi ndio wamepungua. Tunahitaji watenda kazi hata katika kikundi. Watu wanapokuja mahali hapo wasikuje tu kwa sababu wanahitaji vitu. Wasikuje tu kwa sababu wamesikia kitu fulani ambacho sio injili. Tuombe watenda kazi waongezeke na sio kwa kikundi hiki pekee. Hata katika yale makanisa ya ukweli. Vikundi, kuna vikundi vingine kama hivi vya ukweli dunia mzima. Mungu atume watu pale wajazwe. Kila aina yote ya watu ambao wanahitajika katika hili kundi wakuwe pale. Ndio kazi ya Mungu hii, because tumefika mahali pa kwamba hii kazi inataka kutembea bwana. Kutembea mbio nyingine ambayo sio mchezo. Tuende mbele ya Mungu. Bwana, tunaomba ya kwamba tunahitaji manabii. Tunahitaji mitume, tunahitaji wachungaji na walimu. Tunahitaji maaja wa imebaji, watu wa vyombo. Tunahitaji kila aina yote ya watu. Baba, katika hii kazi hatuwezi kutosheka na kusema ya kwamba tumeshiba. Mungu, nasema ni heri wale masikini wa roho, wale ambao wanahitaji mambo makubwa ya roho yakaonekane. Baba, tumeomba ya kwamba tutawale, tuongoze. Baba, tufanikishe. Baba, ya kwamba watenda kazi waje. Baba, katika kikundi hiki waje, katika vikundi vingine waende, hata katika madhehebu mengine. Baba, wakakusanyike na wengine, wakapeleke nje kila kona ya dunia. Baba, wapatie mahitaji yote ambayo yanahitajika. Baba, kwa ajili ya hii kazi hii, katika kila kona watu wakasikie ile siku ya hukumu itakapofika. Baba, wasikuje kusema ya kwamba tukusikia. Baba, tunajua kwamba hiyo yote ni kwa ajili yako wewe mwenyewe. Unawajua wale ambao uliweza kuweka, ukasema hao watatumika. Baba, katika kazi yako watoshe. Baba, kama watu wamefungwa na minyororo za kishetani, Baba, tuwafungua kwa jina la Yesu, waje wakatumike zaidi. Baba, kwa ajili ya kazi hii, Baba, sitakuwa ni vyema jina lako litukuzwe. Baba, jina lako litapate kuinuliwa katika jina la Yesu Mungu aliye hai. Asante, tumeomba na kuamini. Kama kuna mtu akunaombe atupatie. Asifiwe sana. Sema ni ya kwamba I think
kama tuko na mission ya ikundi, tuache lile pepo la kukumbaza, tunaachana na hizo mission zina laana. Hata sisi tunazisahau, and then vitu zingine zinakuja zinavibe, inakuwa ni mzigo. Kama kuna mission I hope tuko na uwezo wa kushughulikia, inachomoka mara moja inapoelekea. Kwa sababu hatuwezi jua Mungu alikuwa anataka nini kwa hiyo mission. So tuende na wakati wa Mungu. Bwana, tunasema ya kwamba mahali ambapo tumekuja tukalekea tukachoka, Baba, na kutaka kuenda na mawazo yetu, Baba, tuwatubu katika jina la Yesu. Baba, kama kuna jambo lolote ambalo lituwashiki, Baba, ukatuambia kwamba, ukatuagiza, ukatuamuru ya kwamba tuende tulitende mbele tena. Baba, katika jina la Yesu tunatubu ya kwamba ututakase, utuoshe, utusafishe katika jina la Yesu mwalea. Wewe ni Bwana, wewe ni Mungu tosha, wewe ni Mungu wesa, hakuna mwingine kama wewe. Pokea sisi sana utukufu na nguvu zote na mamlaka, ya kwamba sio sisi pekee, hata wengine katika jina la Yesu tunakataa ule kile tunabasea na kutumia kawaida, na kuona ya kwamba hizo zinaenda kufa na kujipanga mambo ya mawazo hayo yote. Mungu tusamehe, tuoshe pale ni Bwana, tukae watu wa kuzunguka kama vile watu wanachangamuka kusikia mambo ya Yesu, wakizikia kwa hatusaki zikia misaada, wana kuwa ni watu wamejitoa. Yesu hata nazi kita kwe sayo, Baba, katika yale yote ambao umetuamuru na wengine, na Mungu atakuwa ni njema katika jina lako Yesu tumeomba na tume. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ndiye usiyeshindwa. Mataifa yote usiyeshindwa, wewe ni Mungu.
mzifu Bwana. Nimemupata asiye badilika, Yesu awezi badilika. Nimemupata asiye badilika, Yesu awezi badilika. Nimempata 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 asiye badilika, Yesu hawezi badilika. Nimempata asiye badilika, Yesu hawezi badilika. Nimegundua asiye badilika, Yesu hawezi badilika. Nimempata asiye badilika, Yesu hawezi badilika. One.
sababu, kwa sababu ya kumtukuza Bwana maisha ni mwangu. Wewe ninayo sababu, kwa sababu ya kumtukuza Yesu maisha ni mwangu. Ninayo sababu, kwa sababu ya kumtukuza Bwana maisha ni mwangu. Wewe unayo sababu, kwa sababu ya kumtukuza Yesu maisha ni mwangu. Ninayo sababu, kwa sababu ya kumtukuza Bwana maisha ni mwangu. Ninayo sababu, kwa sababu ya kumtukuza Yesu maisha ni mwangu. Ninayo sababu, kwa sababu ya kumtukuza Bwana maisha ni mwangu. Jesus, I'm not going to go.
Oh,
useme ni Bwana. Diga, mamãe, para o senhor te dizia, cara.